تكبر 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 تكبر. أولا تبلغ الشكر لساتك الله سبحانه وتعالى ونعم نيجي على ستوبا نعم بزا هذه سبيكنا ولا هتواسكم لبا الله سبحانه وتعالى. فيلا فيلا تمتكي يا ربنا ماني نبي محمد صلى الله عليه وسلم قد هنكوب على زفانيا إلي مراني من أواوة إذ فيكي أكلمة يا لا إله إلا الله محمد رسول الله. دوغيزانغو تكوفا الإسلام pamoja na wazazi wangu tujiandae na safari ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajatufikia mauti. Hakika mauti ni jambo zito sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wajati sakaratul mauti bil haki, yatakapomjia mmoja wenu mauti kwa njia ya haki, dhalika ma kunta min utair, hapo ataambiwa haya ndio yale uliokuwa ukikimbia. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikwenda kijana mmoja kwa nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala lahu, akasema ile kijana kumwambia rasulullah, ya rasulullah, ewe mjumbe Allah, mali ana uhibbul maut, kwa nini mimi siapendi mauti ya rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia lakamalu, unayo mali? Qala naam, akasema mashallah, kwa mali tu Mungu amenijalia. Mwenyezi bwana mtume akamwambia kadimhu, itanguliza mali yako kwa mambo ya khari, utapenda mauti sababu utajua huko unapokwenda kuna malipo yako. Kila mmoja kati yetu ataondoka katika dunia hii kwa wakati aliopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wagapi na wagapi walikuwa hapa katika ardhi hii na sasa hivi hawapo? Yuko wapi bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Itakuwa mimi na wewe. Mshairi mmoja anasema ya mani fi dunia ustaghal, ewe uliangaisha na maisha ya dunia, kadi arragu tulul amal, ukifanya mambo mengi duniani ili kuonyesha watu una uwezo, una nguvu, una mali, una jauri. Mshairi anakwambia innal mauta yaati baghtatan, hakika ya mauti yanakuja ghafla. Wal qabru sundukul amal, na kaburi ndio sanduku la kuhifadhi matendo yetu. Ukifanya mema utayakuta na ukifanya maovu utayakuta na utalipwa. Kullu ibni untha, kila mtoto mwanamke, yani kila mwanadamu, wa intalat salamatuhu, hata kama atarefuka maisha yake, ishi miaka sabini, ishi miaka mia, yauman, ipo siku moja tu ambayo haina jina. Ala ghalat yajma mamul, watakubeba jamani zako ndani ya jenaza, wakupeleke makaburini, ukafukiwa na tani kwa tani za mchanga. Kitakachokufaa huko ni amali zako njema ulizotenda. Wakati wa Nabii Suleiman alayhi salam, Israel alikuwa anapenda mara kwa mara kwenda kwa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alikuwa ana waziri wake ambaye kila sehemu alikuwa pamoja. Siku moja Nabii Suleiman kakaa na waziri wake, akaja malakul mauti. Malakul mauti akawa anamwangalia sana yule waziri wa Nabii Suleiman, anamwangalia na wala hapepesi macho yake. Waziri akisimama, malakul mauti anamwangalia, akikaa anamwangalia, mpaka malakul mauti akaondoka. Yule waziri wa Nabii Suleiman akamuuliza Nabii Suleiman, mani ladhi ajilismak, hivi ni nani huyu aliyekuwa amekaa pamoja nawe? Nabii Suleiman akamwambia walimadha tasal hadha sual, kwa nini umeniuliza swala hilo? Akasema ndiyo, sababu alivyokuwa akiniangalia yule baba kama vile ananidai, hapepesi macho yake, na alivyokuwa akiniangalia mwili ulikuwa unasisimka, malaika anasimama, nywele zinasimama. Nabii Suleiman akamwambia je, unamjua kiumbe mmoja ambaye anaitwa malakul mauti? Waziri akashtuka, kumbe yule aliyekuwa ananiangalia
Nabii Suleiman, nishafanya kazi sana kwako, hivyo basi naomba upe amri upepo uniondoe katika mji wa Kursi unipeleke katika nchi ya India. Nabii Suleiman akamuuliza, unafikiri malakul mauti anakimbilika? Akasema niondoe, mimi siwezi kukaa katika mji huu ambao imani kila komara anakuja. Na alivyokuwa akiniangalia, kuna usalama kweli? Basi Nabii Suleiman akatandika msala wake na akamwambia waziri wake akae. Waziri akakaa na akauamrisha pepo umpeleke India. Mara malakul mauti akarudi kwa Nabii Suleiman akamuuliza, yuko wapi yule waziri wako? Nabii Suleiman akamwambia, hakumficha, nimeupa amri upepo umpeleke India. Na kama Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Qur'an, wali Suleiman uriya ana asifa, kwa hakika tumeupa amri upepo umtii Nabii Suleiman. Malakul mauti akasema, naam, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, mimi alinipa amri nikachukua roho ya mtu huyu India, lakini nikiangalia wakati naona unakaribia sana. Sasa nikaa ninajiuliza, huyu mtu bado yuko hapa. Nikaa nimeshangaa, nitachukuaje roho ya mtu huyu India? Sipati jibu. Ndio nikaja kumwangalia hapa, huyu mtu ndiye au sie? Na mimi malakul mauti binadamu hanidanganyi, sababu namtembelea kila mmoja kutwa mara tano. Ikiazinua sala nimemjia, na namjua kama kaswali au hajaswali. Kama umeswali malakul mautu kwambia hani alak, mkono furaha kwako. Na kama kuswali malakul mautu kwambia endelea tu kuacha amri ya mwana wako mpaka siku ambayo nitakuja kuchukua roho yako, utanijua mimi nani. Na huyu waziri Nabii Suleiman nafuata huko huko India. Je, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, anakimbilika malakul mauti? Naomba munijibu, anakimbilika malakul mauti? Bado sauti haya haijafika hata hapa. Anakimbilika malakul mauti? Sasa hapa nimesikia. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mauti anatisha. Mauti anatisha. Ikiwa wewe unafanya matendo kwa ajili ya kujionyesha, una hasara kubwa sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kadiru shiddatul mauti wa karbihi ala almu'min kasalasa mi'atun darbatun bisayf. Kiasi cha uchungu mauti na shida zake kwa mtu mwema ni sawa sawa na kupigwa mapanga 300 bila kufa. Huyo ni mtu mwema. Huyo alikuwa akiswali mpaka miguu inamvimba. Huyo alikuwa shangaji. Huyo alikuwa dhulumu. Huyo alikuwa hazini. Huyo alikuwa simshirikina. Huyo alikuwa hadawi. Uchungu kutolewa roho yake ni sawa sawa na kupigwa mapanga 300 bila kufa. Je, mimi na wewe? Je, washirikina? Je, wenye kudhulumu? Je, wasinifu? Je, washirikina? Je, wanabi? Je, waongo? Je, wanapenda kutukana? Je, matariku sala? Itakuwaje ya Rabbi roho zao zitakapotolewa watu hao? Tumwangalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa mauti yake. Anaonekana amelala kitandani pake, jasho linamtoka, mwili wake umeiva damu, macho yake yamekuwa mekundu, taza meno zake zikitetemeka, na huko kitoko na machozi Nabii wa Allah, na huko akisema kumwambia, ya Rabbi, ya Rabbi, nipunguzie mtume wako uchungu kutolewa roho yangu. Israeli anamwambia, hakika ninaitoa roho yako kwa upole na kwa unyenyekevu kama kwamba ninaitoa roho yangu mimi. Alilia Nabii baada ya kusikia hivyo, kisha akasema, ikiwa mimi ndiye natoa roho kwa upole na kwa unyenyekevu na uchungu wa mauti ndio huu, basi ya Rabbi, nipunguzie uchungu wa umati wangu wote na ubebe mimi Muhammad, ili umati wangu utolee roho kwa salama na amani. Tazama mapenzi ya mtume kwetu sisi. Je, mapenzi yetu sisi kwa mtume yako wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, haiwezekani Muhammad, kwani mimi nimesema ndani ya Qur'an, kullu nafsin dha'ikatul maut, kila nafsi itaonja uchungu wa mauti, kila nafsi itapata shida za mauti. Kwa hivyo mtu wako Muhammad utapata shida zaidi kuliko wewe. الموت باب وكل الناس داخله. يا ابن آدم الموت كأس وكل الناس شاربه.
كان عمل الآخرة. ودع الدنيا فإنك لست لها، إن الدنيا فناء وطلبها فناء، فإنها غرارة وأنت مغرور. إن كنت نائما فانتبه من نومك يا ابن آدم. أعوم نادم الموت باب وكل الناس داخله. من آدم كمبوكا كما موت نملانغو نكيلا موجة تبيتا كتوكا نملانغو هو. يا ابن آدم أعوم نادم الموت كاس وكل الناس شاربه. موت نجلاسي نكيلا موجة تكونيو كتوكا نجلاسيو. يا ابن آدم من آدم كمبوكا إنما خلقتك للآخرة وأريد منك نعمل الآخرة. حقيقة الله مكوان بأهو كواجيل آخرة نالتاكا كوكوهوه ماتاندو يتكو كسيدية كشو آخرة من آدم. ودع الدنيا إيواجه دنيا فإنك نستلها. حقيقة من آدم كوانبا كواجيل هي دنيا. إن الدنيا فناون كمبوكا من آدم كوانبا هي دنيا إتوندوكا. وطلبها فناون نكمبوكا من آدم كوانبا كلا كلشكوها بكتك دنيا كتوندوكا. فإنها غرارة كمبوكا من آدم حقيقة هي دنيا نيانيا كدنغانيا. وأنت مغرون ناوني لكجيكا نا هي دنيا. إن كنت نائما mwanadamu ukiwa amelala, fantaba min naumika, basi zindukana kutokana na usingizi wako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.